Kwa hiyo, mimi maoni yangu, nikapendekeza kwamba, Ebola tulitoa eneo la nje na bustani kwenye mkataba, ili tuweze kuongeza thamani ya eneo letu. Kwa hiyo mtu atachukua pango la nyumba, kila kitu kilichomo ndani, lakini pia kama atahitaji bustani za nje, itamlazimu aongeze fedha, kwa sababu mimi naona nacho ni kivutio tosha kabisa kwenye mfumo wa biashara. Ndio maana nikasema kwamba ili hatuwezi tukaliongelea mle kwa watu wengi. Nikawaza nikuite huku pembeni tulizungumze, kama utapendezwa nalo basi tuliweke kwenye kipengele kipya cha masharti ya mpangishaji au mpangaji. Unalionaje hili? Liko sawa? Da, gai. Atikazola ujua uko na akili mingi sana. Mimi ili sikuwahi kulifikiria hata siku moja. Yaani mimi nilijua kwamba mtu akishalipa fedha basi atatumia eneo lolote lile analotaka yeye. Ila kweli ulichokisema hata mimi kimeniingia akilini. Kwa hivyo mtu aweza nunua nyumba lakini asinunue shamba la bustani. Na wapo watu wananunua nyumba lakini hazina maeneo ya bustani wala maeneo ya maegesho. Mtu unamkuta ni lazima atafute maegesho ya kulipia, anakuwa analipia either sheli au maegesho ya serikali. Kwa hivyo sasa hapo mwaza kitu kizuri sana. Kwa hivyo watachukua pango la nyumba, lakini tuwalazim pia wakodi bustani. Na kule bustani tumeiandaa kwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo yafaa na nyoji itegemee kwenye malipo yake. Mimi nakuunga mkono, nafurahia sana kuona na mawazo chanya. Kazola, najivunia kufahamiana na wewe. Asante sana ndugu, uko na mawazo chanya. Wewe na nani aingia bila hodi? Binti yangu ana vipi? Nimekusubiria muda mrefu, wala hata hautokei. Yaani hapa nimekaa muda mrefu sana. Sijakuta hata mtu yoyote zaidi ya mlinzi. Mlinzi naye kidogo akaondoka. Na kupigia simu zangu wala hata upokei. Ukiona hata nimekupigia hunipigii. Kuna nini binti yangu? Halafu sura yako mbona inaonekana haina nuru ya furaha? Binti yangu ana niambie. Kuna nini binti yangu? Afu nimeona mmekuja mmeongozana wote. Wewe shangazi wewe. Naomba utulizane. Tuliza makalio yako hapo. Makalio yako naomba yatulize hapo shangazi. Ukishaona mtu amefika hajakusalimia amekupitiliza, inatakiwa shangazi ujiongeze. Wewe ni mtu mzima, sio kila siku zinalingana. Na ndio maana shangazi, kuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hizo siku zote shangazi hazilingani. Sasa wewe unajuaga ni raha tu, unajua mimi siko kama wewe. Wewe ukishakula ukashiba tu unahisi maisha ndio hayo sasa. Yani hakunaga maisha zaidi ya hayo. Mwenzo ni tofauti. Kwanza hapa shangazi nikikwambia, maji yamejaa shingoni. Maji yamefika shingoni shangazi. Yaani moyo unawaka moto, kichwa kinawaka moto. Mwili mzima sasa na hisi unawaka moto. Hata sijui nini cha kufanya. Mambo yangu yamevurugika. Alafu nafika na unaniongezea mzigo mwingine. Mzigo nilionao tu shangazi. Ni mkubwa sana. Naomba uniache. Sitaki nikujibu vibaya leo. Ha! Kweli? Mimi ni wakuniambia maneno hayo? Ana wewe ni wakuniambia hivyo mimi? Hivi mimi ni shangazi yako au jirani yako au ni shoga yako? Wewe ana wewe. Hivi unasubutu vipi kuniambia maneno ya namna hiyo mimi? Hivi wewe mtoto una akili kweli wewe? Sasa leo tutaona kama kweli mimi ni shangazi yako ama ni jirani yako. Jamani wewe mtoto wewe. Oh. Kwini, vipi sasa? Meleta pesa zangu? Mana yule mamako, si mamako mdogo, anaonekana mjuaji sana. Yani tumevutana, nimemwambia walau, nipata 200,000 tu. Lakini anang'ang'aniza, anipe 50 ya maji. Sasa 50 ya maji, mimi inanisaidia nini sasa? Inanisaidia nini? Awa mtaki mtuona atoke nje. Swala la hela, sio tatizo, yani 200,000, haitupi shida sisi. Tunachotaka ni mtu wetu tu kutoka, mama angu kutoka. Maana hana kosa sana kama yule mganga. Yeye alihusika tu
kumwambia aende kwa mganga, lakini hana kosa kivile. Tunachotaka sisi, Keseke inawezekana kumtolea dhamana. Maana swala la pesa sasa kwako naona limekuwa gumu, limeshindikana. Ninaye hapa binti nimekuja naye, ataingia mwenyewe kukupa maelekezo, maana amekuja mwenyewe kukueleza wewe. Maana swala la pesa limekuwa gumu sana kwako. Kwa hiyo binti ninaye yuko hapo mlangoni, anaweza kaingia ukaongea naye. Mamangu hana hatia kivile kama unavyosema wewe. Mkuu, shikamo. Habari za tangia jana? Salama tu. Za jana ni njema. Lakini sasa, mbona umefanya hivyo sasa? Nilikupigia simu nikakupa mfumo sahihi kabisa kwamba tufanye maarifa hapa tupate chochote. Huyu mganga anaonekana tana ndugu. Ni mtu ambaye atenda jela moja kwa moja. Hata kama akipata ndugu, kesi yake haina dhamana. Ni kesi ya kuhukumiwa bila hata kuuliza. Sasa huyu mama ambaye ndio tungepata pesa ya pesa, wewe umeanza kurahisisha, naanza kuongea na wahusika bila kunijulisha mimi. Ndio umefanya nini sasa? Nakuuliza umefanya nini? Ni kweli sikatai ulinipigia simu na ukanieleza kwamba tutengeneze mfumo ili kwenye hii kesa tuweze kupata pesa nyingi. Sikatai uliniambia. Lakini mimi shida yangu mimi sio pesa. Mimi nilichokuwa nataka ni jamii fahamu waganga wanafanya nini. Unyanyasaji wa waganga wanaofanyia mabinti wadogo pamoja na wanawake. Kupiga ramli changanishi, unyanyasaji wa kingono. Ndio ilikuwa ni shida yangu mimi. Jamii iweze kufahamu, lakini sio pesa. Tena ngoja nikuambie kitu. Mimi ningehitaji pesa, ningepiga pesa ndefu sana kwenye hii kesi. Lakini kama unataka hayo yote, subiria kwa huyu mganga. Mganga ndo ana makosa. Maana kesho kutwa tuenda mahakamani. Lakini huyu mama na kuomba aweze kutoka bila masharti yoyote yale. Ikiwezekana mimi mwenyewe nitamtolea dhamana. Ni hivyo tu. Mke wangu, mbona sikuelewi? Nimekuja. Umesimama tu, sio kawaida yako. Ushanizoeza, ukinona lazima unikimbilie, unikumbatie, unipokee mizigo yangu. Lakini leo nakuona kama vile umenyeshewa mvua. Si una shida gani? Au unaumwa? Hata kama unaumwa, kweli ungeweza kuonyesha wala wote dalili fulani? Au ungezungumza? Lakini nimefika na kusemesha huko kimya tu. Shida ni nini mama watoto? Au labda kuna kitu hakiko sawa? Au kuna kosa nilokufanyia jana usiku? Niambie basi. Lakini unavokaa hivyo, si solution ya kutatua matatizo. Ni vema ukazungumza. Hatujafikia huko hatua ya kuacha kuongeleshana. Huko amefika mbali sana jamani. Enjo wangu. Enjo. Enjo wangu jamani. Baba Enjo. Kweli baba Enjo. Mme wangu ninaye kupenda kabisa. Moyo wangu wote nimekukabidhi wewe. Unaweza ukanifanyia hivyo kweli mimi? Hata kama kweli mimi labda nina mapungufu, sina shepu. Mbona hivyo vitu vinatengeneza tu baba Enjo? Ni swala la kuniambia tu na mimi nikatengeneza, nikawa na shepu ili nikulizishe, kuliko kunifanyia hayo uliyoyafanya. Yaani baba Enjo, nikikuangalia siamini, lakini upande mwingine naamini. Maana nyewe wanaume hamueleweki. Hivi kweli wewe ni wa kumtongoza mdogo wangu? Umekosa nini kwangu? Lakini hata kama umekosa, si ungeniambia? Ndugu yako yukoje sasa? Una maana gani? Mbona ongea mafumbo mafumbo?
Sija kuelewa kabisa. Mimi hata sikuelewi. Jamani, ndugu yako tena amekuaje? Shepu yako imekuaje tena? Nani nilomtamani kwani? Mbona nichanganya? Nieleweshe basi. Nieleweshe mke wangu. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeenda kuonana na wifi yangu cha mchaluko. Mchaluko naye kaenda kumweleza mama yake. Yaani nacho fly mimi. Huu baba Kazola anejifanya gaidi. Dawa yake iko njiani. Na ni dawa kweli ile itamtibu. Jamani hapa na furaha sana. Sasa acha niende kwa baba Kazola nikamkejeli huko ili na mimi niweze kusuuza moyo wangu. Kama alivyotoa akiongea maneno mabaya na wakila watu anahisi ameusuuza moyo wake. Ngoja niende nikamkejeli. Mama Kazola, vipi tena? Mbona kulokokokolo unaingia bila hodi? Kulikoni tena? Naonekana una bashasha usoni. Shida ni nini sasa? Ndiyo, mwenzio ninao furaha, tena nina furaha sana. Maana kuna mgonjwa alikuwa amenisumbua sana. Lakini sasa ninao furaha, dawa yake inakuja. Yaani leo dawa yake imepatikana. Acha nifurahie. Nilikuwa nawaza dawa yake nitaitoa wapi? Lakini Mungu si asumani. Dawa yake iko njiani dawa yake. Sasa kwa nini nisifurahie? Wakati huo mgonjwa alikuwa ananitesa mimi. Mgonjwa wangu kupata dawa. Ndio nini sasa? Utaelewa tu muda ukifika. Nauliza ameenda wapi? Ameenda wapi huyu? Ameenda wapi mchawi Karaba? Au kajificha? Nauliza kajificha mchawi Karaba. Mimi na shida naye hivyo hivyo. Najua amejificha. Najua amejificha. Lakini siwezi kukubali. Leo namaliza yote hapa. Kila mmoja atajua yeye ni nani. Anajifanya kujivika sura ya kondoo. Yeye ni chui kabisa asiwadanganye. Ni chui asija kuwadanganya hata kidogo. Mimi nataka leo nimalize kazi, nimalize mchezo kila kitu hapa. Kama ni jela bora niende. Nasema kama ni jela bora niende, siwezi kukubali. Siwezi kukubali kumwona mchawi Karaba anaishi. Mtu ambaye ameharibu maisha yangu 100%. Alivuruga ndoa yangu, akavuruga maisha yangu. Nasema siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Mabosi wangu mtanisamehe lakini siwezi kukubali. Siwezi kukubali kabisa. Siwezi.